Ziwa Victoria, tumaini la kipato kwa wafanyabiashara na chakula kwa wananzengo. Ingawa kwa sasa hali ni tofauti. Sangala zinaitwa nchi za nje, lakini sisi hatuna manufaa nazo sana. Sangala mmoja unakuta mkubwa anauza 30,000, 40,000, 50,000 na kuendelea. Sasa kwa sisi kwa Watanzania wa sasa hatuwezi kumiliki hiyo gharama. Anayezungumziwa hapa ni mfalme wa Ziwa Sangara, mwenye soko pana la kimataifa na kupacha nyumbani mboga imeadimika. Kwa sababu 99% Sangara wanaondoka kwenda nchi za nje, ambao kidogo unakuta nje kule kwetu kwetu hapa kuweza kuwatumia inakuwa ni changamoto. Naam. Hapa kwa wafanyabiashara changamoto si kupanda bei bali faida. Eti mitaji imeshikiliwa shilingi. Tunanunua kilo 12,000. Tukishanunua 12,000 ukatoa kuna bondo, kuna kadude kama kabondo, unauza bei ya asala. Unajikuta zinatukata kulingana na nini na biashara ilivyo ngumu. Yule anayenunua kwa bei ya jumla kupeleka nje ndiye anayepata faida. Ashok Kumar ni kati ya wachakataji na wasafirishaji wa minofu ya samaki nje ya nchi. And exporting mainly. Si tu anaokubali ukweli wa ukubwa wa soko ughaibuni, bali ni kama naye anashangaa kupungua kwa samaki ziwani. We buy the fish from the local fishermen. Maana anasema si yeye anayezamia ziwani kusaka mali. We are not directly involving in any activities in the lake. Lakini huyu ni Molshid Abubakar, afisa uvuvi kanda ya Mwanza. Kuna mambo ambayo tunayaboresha ili kuhakikisha tunaweka ulinzi thabiti au usimamizi thabiti kwa uendelevu wa rasilimali hizi. Ila jambo kubwa tunalolisema na tunalolisitiza kila siku ni kwamba tushiriki kwa pamoja kulilinda ziwa. Takwimu zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya sangara wanaovuliwa nchini minofu husafirishwa ughaibuni na kuliingizia taifa mabilioni ya dolari. Lakini mjadala hapa ni upatikanaji wa chakula kwa wananzengo wanaolizunguka Ziwa Victoria, ambao daima hawaishi kusimulia zile hadithi za kubadilishana mali na shanga. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.